Hebu tupate habari zaidi za huyu shetani katika Isaya 14 fungu lile la 12 tunaendelea mpaka 17. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni ewe Lucifer, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapaa mpaka mbinguni, takiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, tafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa farme? Aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao? Hapa Mungu anamhukumu Lucifer, ile nyota ya alfajiri. Lucifer anasema ulisema moyoni kwamba utakuwa Mungu. Na katika mafungu haya napenda ugundue ni mara ngapi umimi umetumika. Naam. Lucifer akasema, mimi nitapanda mpaka mbinguni. Mimi nitakiinua kiti changu kuliko nyota za mbinguni. Mimi nitaketi juu ya mlima mtakatifu, juu ya mlima wa mkutano. Mimi nitapaa kuliko vimo vya mawingu. Mimi nitafanana na yeye aliye juu. Mimi. Pendo na nisikiliza. Wakati mwanadamu anapoujaza moyo wake au umimi katika moyo wake, amejaza upumbavu ndani yake mbele za Mungu. Na hivi ndivyo ilivyo leo hapa duniani, na hicho ndicho kinachowafanya watu wawe mashetani leo. Mimi unajiona uko mbele kuliko Mungu. Mapenzi yangu mimi unayaweka mbele kuliko ya Mungu. Msimamo wangu mimi unajiona wewe ni bora kuliko maandiko matakatifu. Maoni yangu mimi unayatukuza kuliko neno la Mungu. Pendo unayetusikiliza, mwanadamu anapofanya hivyo ni shetani aliye ndani yake. Na huku ndiko kumtumikia shetani. Na hicho ndicho kilichompromoa shetani kutoka mbinguni. Uasi huu ndio ulioingia moyoni mwake, ukakua, ukaongezeka mpaka ukapasuka na ukawa ndio dhambi ya kwanza mbinguni. Sasa shetani alianza kwa kumkosoa Mungu, na leo ndivyo asemavyo. Mungu asemapo kwamba enyi wanadamu kweni watii, shetani anawaambia wanadamu hamwezi kuwa watii, ni vigumu kutii, kwa hiyo msitii. Hivi ndivyo alivyofanya kule mbinguni, akawashawishi hadi theluthi moja ya malaika mbinguni. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 7 na 8 kuna habari pale. Mwinjilisi tusomea. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake, ambao ni malaika za Bwana, wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kila nisomapo fungu lile la 8 ninafurahia zaidi. Kwa nini? Kwa sababu shetani hakushinda. Shetani hakufua dafu kwa Yesu. Na sio tu mbinguni, hata hapa duniani. Yesu alipokuja hapa duniani, alimkuta shetani amekwisha kufanya makao na kuimarisha ngome yake kwa miaka 1400. Miaka hiyo ilipotimia, Yesu akazaliwa. Sasa shetani akataka muue Yesu akingali katoto, akashindwa. Shetani akasubiri Yesu alipokuwa mkubwa, tena na njaa kali ya siku 40 amedhoofika. Hapo napo shetani akashindwa. Na hapa ninapafurahia sana. Kwa nini? Kwa sababu ninatambua kwamba Yesu mwenye njaa bado ni mwenye nguvu kuliko shetani aliyeshiba. Amen. Kisha shetani akamkuta Yesu katika bustani ya Getsemane. Akamjaribu amshinde pale. Akamsikia Yesu akisema, "Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke." Hapo shetani akashangilia moyoni ya kwamba sasa nimempata. Lakini Yesu kwa kufikiria wewe unayenisikiliza hapo, akanifikiria na mimi nikuletee habari hizi njema za wokovu. Akainua kichwa chake akasema, "Walakini si kama nitakavyo, bali kama utakavyo wewe. Mapenzi yako ndiyo yatimizwe." Naam. Hapo shetani naye akashindwa. Sasa kwa muda shetani akasema, "Ngoja, ninayo nafasi moja ya mwisho ya kumshinda." Na iko pale kwenye ile barabara inayoelekea Calvary. Na hivyo basi shetani akaongoza majeshi yake, wakamtundika Yesu msalabani, wakamgongomea pale msalabani misumari ya kutu yenye inchi 6 kwenye viganja vyake, wakamweka pale auawe. Shetani akawaleta watu wake pale, akawapangia majukumu. Wale ambao midomo yao ilikuwa ni michafu, watu wasiopiga miswaki, nilikwisha kutoeni katika maadili, mtemeeni mate machafu.
Na nyinyi pale mnaofurahia mnapomuona mtu yuko uchi, nilikusha kutoeni katika maadili. Mvueni nguo awe uchi wa mnyama mpate kufurahi. Kisha nyinyi pale mnaofurahi mtu anapochomwa mwiba, nilikusha kutoeni katika maadili. Hivyo tengenezeni taji yenye miiba mikali, kisha mvikeni taji hiyo na kuikandamiza kisawa sawa kwenye kichwa chake. Maumivu makali yampate na damu zimvuje kwa wingi. Na nyie majambazi, mbao mnapokwenda kufanya uhalifu, sharti mjifunike uso ili watu wasikujueni. Na pia na wafahamu, huwa mnafunga vitambaa, mnawafunga watu walio majumbani ili wasione na kuitambua sura za kila mmoja wenu. Nilikusha kutueni katika maadili. Kaleteni kitambaa mfunge usoni, ili basi atakapopigwa, atakapotemewa mate, atakapokuwa kiliakiwa, asiweze kuona wakati anapigwa. Na kisha mtakapotoa kile kitambaa usoni, aulizwe sasa ni nani amempiga, ni nani amemtemea mate. Na maswali hayo aulizwe wakati huo amefungwa hicho kitambaa, maana atakuwa haoni, lakini aulizwe, ehe, tuambie nani amekutemea mate. Akageuka tena shetani akamwambia wengine, nyinyi pale wenye wivu na fitina na uzushi, nilikusha kutueni katika maadili, nyie mtampiga mijeledi. Na kisha wewe askari wa Kirumi, nilikusha kutoa katika maadili, andaa mkuki wa kumchoma. Pendwa naye tusikiliza, ndivyo shetani alivyofanya. Ndivyo watu wake aliyokwisha kuandaa pale na akawa amekwisha kuondoa katika maadili walivyomtii mbele ya msalaba. Ndivyo alivyomtenda mwana wa Mungu, wakamtemea mate, wakamdhihaki, wakampiga mijeledi, wakamvua nguo, wakamtundika juu ya msalaba. Ikafika wakati pale msalabani Yesu ana kiu, akasema nasikia kiu. Shetani aliposikia hilo, akamwagiza muovu mmoja ampe siki iliyochanganywa na nyongo. Yesu aliposikia harufu yake hakuinywa. Hata katika kufa, mpendwa msikilizaji, Yesu aliona ni bora abebe maumivu mpaka mwisho kuliko kumtii shetani. Na mwishoni Yesu akainamisha uso wake, akasema imekwisha, na akakata roho. Akafa, na shetani akaamini kwamba amemshinda. Sasa wakati dunia ikitetemeka pale Yesu alipoinamisha uso wake na kusema imekwisha, shetani alishangilia kwamba sasa tumempata. Unajua kaburi huitwa jela ya shetani. Amekuwa akiwafunga watu pale kwa miaka yapata 6,000 na pengine zaidi kidogo. Sasa shetani alichokuwa akisubiri ni kumfunga mwana wa Mungu kaburini akae humo milele. Lakini kuna kitu ambacho shetani hakujua, nacho ni kwamba hakuwa na uwezo wa kumuua mwana wa Mungu. Hebu sikiliza habari hizi katika Yohana sura ya 10 fungu la 17 hadi 18. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu na utoa uhai wangu ili ni utoae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi na utoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Jambo hili shetani hakulielewa, na kwa kutokulielewa kwake akawatumainia majenerali wake wawili, akiamini kwamba wana uwezo wa kutosha kumshinda Yesu, na ya kwamba wakimuua ndio basi tena atabaki milele kaburini chini ya himaya yao. Pengine utauliza mwinjilisti, hao majenerali ni wapi? Sikiliza, wa kwanza ni mauti na wa pili ni kuzimu. Basi kabla Yesu ajafa, huyu jenerali aitwaye mauti na mwenzake aitwaye kuzimu wakawa wanajadiliana pale msalabani. Mauti akamuuliza kuzimu, je, nikimuua na kukabidhi utamtunza? Kuzimu akasema, kama ukiniletea, nitamtunza. Wewe muue, kisha maiti yake ije kwangu. Nitamtunza kama wafu wote walio makaburini kuanzia malango ya Eden. Kwa hiyo basi Yesu alipokufa, mauti akamgeukia kuzimu akamwambia, okay, sasa nimempata. Namleta mkononi mwako. Nataka unihakikishie tena kwamba utamtunza. Kuzimu akamwambia mauti, niko tayari. Wewe mlete. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, wakamlaza Yesu kaburini. Kisha shetani akawaendea makuhani, akawaendea na mafarisayo, akasema nendeni kwa Pilato sasa hivi mkamuombe msaada wa ulinzi. Wakaenda. Walipofika kuna kitu walimwambia. Sikiliza kutoka katika Mathayo sura 27 fungu la 63 na kuendelea. Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu atafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu. Pilato aliwajibu nini? Fungu la 65. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kaburi mjuavyo. Je, walienda? 66. Wakaenda, wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi.
ndivyo ilivyokuwa. Na wakafunga kaburi, wakalisiliba kwa udongo mkali wa saruji ya Kirumi, wakaweka muhuri, wakaweka na askari wa Kirumi wa kulinda kaburi. Sasa Yesu alipokuwa amelala jioni hiyo ya maandalio, ndio Ijumaa, mauti akamuita kuzimu. Kuzimu bado naye? Kuzimu akasema bado ni naye. Tazama lile jiwe kubwa liko katika sehemu yake. Na si hivyo tu, wamekuja pia askari wa Kirumi, tusaidiane nao katika ulinzi. Akifufuka akaniponyoka hapa, uwe na hakika atarudi hapa hapa, maana hataweza kusalimika mikononi mwa askari wa Kirumi. Lazima wamalize na arudi hapa hapa kabla hajatoka langoni kule. Kwa hiyo lazima watamuua tu na kumrejesha hapa hapa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tulia, bado ni naye. Asubuhi yake ambayo ilikuwa ni Sabato, mauti akamuita tena kuzimu. Kuzimu bado naye? Kuzimu akasema usiwe na wasiwasi, naendelea kumdhibiti hapa. Jiwe liko pale pale mlangoni. Askari bado wako gadi pale. Hakuna ambalo limekwisha kubadilika hapa. Na Yesu mwenyewe hajatikisika hata kidogo, bado ni naye. Sasa kama saa 10 hivi mchana wa ile Sabato, mauti akaja tena. Akamuuliza kuzimu, kuzimu bado naye? Kuzimu akajibu, mauti, nilikwambia nini? Nilikwambia usiwe na wasiwasi, bado ni naye. Najua pendwa mnaotusikiliza, kila ambacho mauti na kuzimu hawakujua ni kwamba Yesu alikuwa amelala mule kaburini siku ile ya Sabato ili kuitunza Sabato. Amen. Sasa mwishoni jua likazama na Sabato ikaisha, ndivyo ilivyo torati. Giza likaingia. Mauti akasema, kuzimu bado naye? Kuzimu akasema, wewe mauti, shida gani? Umeniuliza tangu jana, nimekuambia ni naye. Leo umeniuliza asubuhi, nikakwambia ni naye. Saa 10 umeniuliza, nimekuambia ni naye. Na sasa bado shida gani? Ni naye, tulia. Wapendwa, mapema asubuhi ya siku ya kwanza ya Juma, ndio Jumapili, mauti huyu amekuja tena haraka sana pale bustanini. Anaanza kumuuliza mwenzake, kuzimu, nimekuja, unalipi la kuniambia asubuhi hii? Bado naye? Sasa hapo ndipo kazi ikaanza hapo. Kuzimu, waswahili wa mitaani humu Dar es Salaam wanasikia wanasema machale yakamcheza. Naam. Akaanza kusema, hey bwana mauti, sikiliza bwana, mambo yamebadilika. Unajua kuzimu anapoeleza vile, mauti anambia, bwana maelezo sitaki, nauliza unaye? Jibu la mkato, unaye au hayupo? Kuzimu anasema, sikiliza bwana, ilikuwa hivi, nilidhani kila kitu kilikuwa imara, nilidhani kila kitu kilikuwa ni salama, lakini mwanga wa ajabu ulikuja hapa ukamulika kutoka katika utukufu mbinguni. Askari wa gadi wale wa Kirumi wakaanguka kama wafu, hata shetani mwenyewe akakimbia. Na ghafla malaika mkuu akafika hapa na ardhi ikatetemeka, jiwe lile likapeperushwa mbali kama kakokota kadogo. Ndipo nilipomsikia yule malaika akasimama na kulia kwa sauti kubwa, akaita akisema, Yesu, Yesu mwana wa Mungu, amka, amka, baba yako anakuita mbinguni. Amina. Pale pale Yesu akaamuka na akatoka, na mimi kwa kutetemeka kwangu kutokana na hofu sikuweza kabisa hata kumgusa wala kumwangalia usoni. Na si hivyo tu, Yesu alipoamuka aligeuka akatazama huku na kule, anione mimi na wewe pale, akuone wewe mauti, hakuna aliyekuepo pale, na wewe mbona hukuepo karibu hapo? Nilipomuona kulikuwa na kitu cha ziada, maana nje huko askari walikwishaamka kama waliokufa. Sasa alikuwa na nini? Nilimuona na funguo za dhahabu zilikuwa kwenye pindo la vazi lake. Alipogeuka kunitazama akasema, ku wapi e mauti kushinda kwako? Naam. U wapi ewe mauti uchungu wako? Naam. Amen. Wapendwa mnaotusikiliza, ujumbe wetu kwenu ni nini? Ni kwamba shetani siku zote amefanya vita na Yesu, lakini hajawahi kushinda na kama hatashinda. Naam. Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 12 na fungu la 8 kwamba shetani na malaika zake hawakushinda na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Sasa vita vya leo vya shetani dhidi ya Yesu vinapiganwa juu yako, lakini hatashinda mpaka umkubalie wewe ashinde. Mimi hanipendi na mimi simpendi. Hapendi ni wahubiri habari za uharifu wake, lakini Yesu ananipigania vita hii, na Yesu ni mshindi. Amen.